Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oriatibim, Senator wa Siaya 2027. Oburu unaenda home. Oburu anaenda home. Clear. Senator 2027. Nataka kuenda kwa mada yenye nasema ya kwamba eti term limit ya Mr. William Arap Chirchichi Ruto iongezwe. Na hii kitu sio ya William Samoei Ruto yote peke. Hii ni hadi wabunge, ma senate, ma governors, ma MCS, ma women rep. Obvious wawezi kata kupitisha hii bill. Munatuona kama matako zenu. Unajua mimi nimekasirika sana mtu analeta petition ya kuongeza term limit. Kama saidi udi 2 years William Ruto kwa kiti, 2 years. Watu wanalia hivi. Sasa hizo 7 years, unaambia nani? Unaambia nani? Yani Ruto we usikiaji maneno. Yani 7 years, unataka 7 years. Saidi 2 years, watu wanalia hivi. Mumetoka na mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua, munatuletea tena mambo ya petition ya kuongeza term limit. My friend, mimi sio bibi ya mtu. Hii kitu kama mmejaribu kupitisha kitu kama hii, then tutangangana na nini vibaya sana. Tutakosana na nini vibaya sana. Unasikia? Watu wamekasirika. Nini mnaleta mambo za ujinga hapa? Mnaleta mambo za ujinga. Kazi ya muwezi kufanya. Hii miaka mbili watu wameumia. William Samoei Ruto, mambo yake ni kukopa pesa China, kukopa pesa Beijing, kukopa pesa America. Then analeta matako Kenya. Anataka sisi ndio tutax, sisi ndio tulipe hizo pesa. My friend, hii ni Kenya, hii si Uganda. Na sisi tutakuambia ukweli. Tutawaambia ukweli. Eh, hata kama sasa umepanga kuoria. Jua oria kuna watoto wa 6 nje. Watachukua mkondo yangu. Unasikia? Watachukua mkondo yangu. Kwa sababu sisi hapa tunatetea wananchi. Tunasema chenye tunaona si ukweli. Hakuna veni unaweza tuletea. Hakuna veni unaweza tuletea unataka term limit. Kama saa hii ba Senate walimpiti Rigathi Gachagua for non-sensitive reason. Ule mjinga mwenye aliletwa kwa parliament. Answers questions. Kwa nini anaona Rigathi Gachagua impichiwe? Akaulizwa maswali mingi. Ile mali ya Gachagua hoteli uko na shida nayo? Ana shida nayo. Na endi alikuwa analeta hizo vitu. So sahi, munataka kuipichi Rigathi Gachagua. Hey, mutulete Kindiki. Na Kindiki, ndio alifanya mavijana wetu. Mabrother zetu. Masister zetu, wakakufa. Yeah? Na Rex, tukazika. Tena nuhundio munataka kuupisha. Eti ya kuwe deputy president. Kenya gani? Hii sio Kenya yetu. My friend, sio Kenya yetu. Maviongozi yenye tunachagua ni very useless. Hakuna kitu wanafanya. Kuweka tu matako. Kare nyamu, mambo yake tu, kucheza tu kwa Senate. Na kulilia Samido. Hizo matako zako unatingiza tu Senate hapo. Maji tupu. Yeah? Nilimwambia kama unaona hizo matako zako ni mzuri. Nilete Oriatibi mnitashugulika nazo. Kwa sababu hizo ndio vitu unaona inakufurahisha hapo Senate. Leta hizo matako kama unataka ichezwe. Riba News watapost hiyo. My friend, hatutaki mchezo hapo Senate. Hapo Senate,
Eh? Apo sene tuluwaleta, muli tuluwaeka hapo, mutufanye kazi. Sio mambo ya kukatiwa hapo. Osoro mambo yake ni kucheza tu kwa Senate. Kukimbia tu kwa kila kiti, anakaa mwanamke mwenye kukwalemba. Kuguza Sabina Chege. Kuguza Estapaseri Osoro. Hizo ndio kazi zake. Na kucheka cheka tu. So nikimalizia. Namalizia nikisema hivi. Rigathi Gachagua sio lazima kuwe deputy president. Unasikia? Wachana na hao watu then ukuje ground to deal na hao. Hizo ni mapapets. Gachagua aende wapi? Hao ni mapapets. Kama wanaona hiyo kiti ni kubwa sana, wawachie. Eh. Hey. Then huyu Kindiki to deal na yeye. Kama ni pesa pia sisi tutajipande sisi mwenyewe. Jua walisema eti Rigathi Gachagua ndiye alinini? Alifund majenzi. Rigathi Gachagua kama alifund majenzi, wacha nipere Rigathi Gachagua nambangu anirefund. 0768 84 76 89 refund sasa. Eh. Fund me kwa sababu wanasema ulitufund, sasa tupe pesa. Atutaki hizo mchezo yenye mnatuletea sisi kama wananchi. Na wa pastors, mabishop, stay away from politics. Nini sahi, Ole Sapita anasema, eti yeye, hiyo term limit yeye hawezi kubaliana na pastor na bishop inaendana wapi na term limit. Sawa. Wewe ombea watu tisha sadaka. Hiyo ni kazi yetu. Ukishapewa zako kidogo utanyamaza. So sisi tunajua unatetea tumbo yako. Asante sana. Aya. Asante sana Mr. Speaker kunipea hii nafasi kujadili hoja ama kujadili mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ama demokrasi yetu ya Kenya katiba. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi right now I'm 35 years. 35 years ukiangalia bado sijafikisha mtoto secondary. Bado nangangani. Mr. Speaker, tuchukulia hii maneno mchezo. Hizi vitu Ruto anafanya tukichukulia mchezo, sisi vijana na wale watoto ambao wako nyuma yetu watakuwa na shida kubwa sana. Point number one. Mimi nitaanza na hii mambo ya Rigathi Gachagua. Na mimi Nuru Okanga nilisema Rigathi Gachagua aende nyumbani na nikafurahi sana kwa hii bunge. Na tulikuwa watu wengi, sikuwa peke yangu. Hiyo mocho nikaenda kwa bunge, ikapita, ikaenda Senate, ikapita. Rigathi Gachagua akaenda hospitali. And Mr. Speaker, nikakuja kufuatilia zile vitu Gachagua alikuwa anaongea kama ametoka hospitali. Na niliongea hapo watu wakasema sina msimamo. But mimi kama Nuru Okanga najiamini. Na ukiona mimi naongea, naongeanga hata kama sina msimamo na kupatia reason kwa nini naongea hivyo. Reason number one. Rigathi Gachagua alisema alikataa finance bill. Number two, Rigathi Gachagua alikataa house levy. Number three, Rigathi Gachagua alikataa mambo ya airport Adani kuchukua. Number four, Rigathi Gachagua amekataa time limit ya president. Kwa sababu aliambia Ruto, pia mimi nataka kuwa president. Uwezi ongeza miaka saba. Na ukiangalia hii Kenya, tangu siasa ikuwe moto, tangu Raila ajoin Ruto, Rigathi Gachagua ndiye anasimama kwa gari, anakataza Ruto. Anamwambia angalia wananchi wanakufa njaa. Rigathi Gachagua the same. Alikataa mambo ya kubomoa nyumba. Ruto akalazimisha watu wabomolewe manyumba. Leo hivi venye tunaongea,